Yes, pana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora hujausogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje cha Tanzania. Ungana nami pato wako bora just Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno loandikwa subscribe. Pia zikatana notification kwa kubonyeza alama kengele itakwale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazikuwa na trend hapa Media kwa wakati. Yes, pana moja story ambazo zinaendelea kumegedela ni visasa kwa mjumbe mbalimbali ya jamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana CEO wa Safi kuweka udhamini bana wa Pambano la bwana mkubwa Hassan Mwakinyo na ndugu yetu Harmonize ambaye amerudisha urafiki naye siku za hivi karibuni baada ya ndugu yetu Harmonize mwenyewe kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba anataka kuhama kwenye mziki. Sasa rasmi anahamia kwenye masumbwi na bondia ambaye anamtaka ni ndugu yetu Hassan Mwakinyo ili wapande ulingoni, na ifahamike kwamba bondia Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye mwenye nyota kubwa sana pa jukwaa Tanzania, kwa maana kwamba ni bondia ambaye ana profile kubwa sana sana sana, kwa maana kwamba amewakalisha wapinzani wengi sana. Sasa kwa hiki ambacho alizungumza bwana mkubwa Harmonize na kusema kwamba anahitaji promoter yoyote yule ambaye atakayekuwa tayari aweke mpunga basi yeye apande na ndugu yetu Hassan Mwakinyo. Japokuwa Hassan Mwakinyo bana siku ya jana alimjibu bwana mkubwa Harmonize na kumwambia kwamba ndugu yangu swala la ngumi bwana hautaliweza, achana nalo, wewe endelea na swala la muziki, sababu hii sehemu bwana sio sehemu kama hiyo ambayo wewe unaiamini, kwa maana kwamba hautaweza kupigana na bondia yoyote yule kwa hivi sasa. Na usikudanganye wewe mwili ambao uliokuwa nao na mazoezi ambao unayofanya ukazania kwamba unaweza ukapanda ulingoni na kuweza kumwangusha bondia yoyote yule. Ni ngumu sana, kwa sababu mazoezi ambayo tunayofanya sio hayo ambayo mnayofanya nyinyi katika swala zima la kujivimbisha hiyo miili yenu. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo, ilionekana kwamba kama vile amemkataa hivi ndugu yetu Harmonize na kusema kwamba ni bora Harmonize always tu katika swala zima la muziki, aachane na masuala masumbi, kwa maana kwamba hata yaweza. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama haya ndugu yetu Hassan Mwakinyo na bwana mkubwa Harmonize kutaka kuomba promoter, tunaona kwamba siku ya leo bana kwenye moja ya interview ambayo amefanya bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini vile vile kwenye ukurasa rasmi bwana mkubwa Diamondplatnumz wa Instagram ya amini upande wa Insta story bwana mkubwa Diamondplatnumz ameweka wazi kusema kwamba yuko tayari kudhamini pambano la ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Hassan Mwakinyo ambaye wamejitamba siku za karibuni kwamba Harmonize anamhitaji ndugu yetu Hassan Mwakinyo apande ulingoni, kwa maana kwamba ana switch kwenye upande wa muziki. Sasa rasmi anaingia kwenye swala zima la masumbwi na bondia huyo ambaye amemtaja hapo ndugu yetu Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, ndio bondia ambaye anataka apande naye ulingoni. Ni swala ambalo for sure lina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni ile ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz ya kwamba yeye yuko tayari kuweka udhamini wa pambano hili baada ya mwezi mtukufu Ramadhani, kama hawa mabondia hawa kama hawa watu wawili, kwa maana kwamba bondia Hassan Mwakinyo na ndugu yetu Harmonize watakuwa tayari, kwa maana kwamba kupanda ulingoni. Lakini kwa upande wa Harmonize itoshe tu kusema kwamba yuko tayari kwa sababu yeye ndo amemtaka ndugu yetu Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo imeonekana kama vile amemcrash ndugu yetu Harmonize na kumwambia kwamba hataweza kupanda naye ulingoni kutokana na aina ya kazi ambayo anafanya na yeye ni vitu vitofauti, kwa maana kwamba hataweza katika swala zima la kupanda ulingoni, kwa maana kwamba swala la mazoezi ambayo anayofanya yasimdanganya kiasi kwamba anaweza kupanda ulingoni, lakini vivyo hata huo mwili ambao alikuwa nao usimdanganye anaamini anaweza kumpiga ndugu yetu Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amezungumza ndugu yetu Diamondplatnumz imeonekana kama vile ndugu yetu Harmonize amekiunga mkono kusema kwamba yuko tayari sasa kupanda ulingoni na ndugu yetu Hassan Mwakinyo juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya yote kuendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize bana hivi sasa inaonekana kama vile ana drop sana kwenye swala zima la muziki. Amekuwa ni mtu ambaye amini akifanya muziki hivi sasa kama vile unamkataa hivi, kwa maana kwamba kila kazi ambayo anaiachia imekuwa ni ikienda slow, imekuwa sio kama zamani. Ni mapokezi ya baadhi ya mashabiki ambao wanamfuatilia ndugu yetu Harmonize amekuwa ni madogo tofauti na mwanzo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye sasa anaanza kuhangaika kuchomoka kwenda kuangalia nyanja mbalimbali, huenda akajitengenezea jina, na huko tuliona kipindi fulani alikuwa amejihusisha sana na swala la mpira, huko akionekana na wachezaji mbalimbali wa Yanga, lakini tukaja kuona kwamba alionekana juzi juzi hapa ipo katika swala zima la mazoezi na kusema kwamba anataka kuingia kwenye boxing. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba Harmonize hivi sasa mapenzi bwana yanamchanganya sana, anaendekeza sana swala la mapenzi kuliko kazi, na ndio hilo ambalo huenda likamletea shida katika swala zima la kupoteza kiria yake ya muziki, kwa maana kwamba hata record label yake ya Konde Music already imekuwa ikiyumba sana hivi sasa, na ni kutokana na ndugu yetu Harmonize kutokuwa na management nzuri na kutokuwa na msimamo wa record label yake, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiendekeza sana masuala ya rumors mapenzi kuliko swala zima la kazi, na ndio maana mashabiki wanasema kwamba sasa hivi ndugu yetu Harmonize bana hataweza kufika sehemu yoyote ile katika swala zima la muziki, na wala hakuna hit song ambayo atakayetoa siku za hivi karibuni, kwa sababu inaonekana kwamba kama muziki umeanza kumshinda hivi, na ndio maana anaamua kukimbilia kwenye masuala mengine ambayo hayamhusu baada ya kutangaza kusema kwamba anataka kupanda ulingoni. Na
Diamondplatnumz bila yana bana ametangaza kusema kwamba endapo kama mabondia watakuwa tayari, basi yeye ataweka mpunga mezani mabondia hao waugombanie, kwa maana kwamba uende kawa laba ndio Diamondplatnumz kuna chochote kile ambacho anaweza kupata. Lakini haya yote bana, mashabiki wanasema kwamba Diamondplatnumz anafanya haya ili azidi kuzungumziwa, kwa maana kwamba anataka kuipoteza Clown FM na Clown TV ya bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza sana mazingira ya watu kumzungumzia kuliko watu kuzungumzia hii Clown Media bwana mkubwa Alikiba ambaye atakuja kuizindua siku za hivi karibuni bwana, jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali kijamii. Lakini kubwa zaidi ndio bwana msugezia hapo mpenzi wa Dongo Media kwamba CEO wa Wasafi bwana mkubwa Diamondplatnumz amezungumza kusema kwamba yuko tayari kudhamini pambano bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Hassan Mwakinyo, ndipo kama Hassan Mwakinyo atakuwa tayari kupanda ulingoni na ndugu yetu Harmonize. Lakini ndugu yetu Hassan Mwakinyo amesema kwamba hataweza kupanda ulingoni na Harmonize kwa sababu Harmonize ni msanii bwana, hataweza kupanda naye ulingoni, kwa maana kwamba atamdhalilisha, na kiukweli ni mmoja wa wasanii ambao ana appreciate sana, kwa hiyo atamwonea tu huruma hapo ulingoni. Kwa hiyo ambacho kinaendelea kumtendo mbaya mbele ya jamii, unaona kwamba ni kweli au watu tu wanatengeneza hizo rumors, kwa maana kwamba Diamond ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Hassan Mwakinyo ameamua tu kutaka kuzungumziwa kwa mitandao ya jamii. Au unadhani kwamba ni kweli ndugu yetu Harmonize anamtaka kweli bwana mkubwa Hassan Mwakinyo, na unahisi kwamba pambano lao endapo kama watakubaliana kudhaminiwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz wakapanda ulingoni, ni kweli ndugu yetu Harmonize anaweza kumkalisha bwana mkubwa Hassan Mwakinyo hivi sasa? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope you enjoy, but mfikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo zikuwa na trend hapa mbele. Kwa hiyo naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia anza kutana notification kwa bonyeza alama kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na trend hapa Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back nasi for more update.